Bwana sifiwe. Nadhania tumeenda vizuri na district overseer, nadhania huko na pastor babu utamchukua upereke Nyangori kwa college yetu, asome huko amalize, umpatie assembly ahubirie watu. Si ni kweli? Tuna appreciate jamii wa Masai tumeona hapa, wasimame mali wako, jamii wa Masai wale wako hapa, wasimame tu pali wako, tu appreciate kabisa. Asante sana. Baba, nataka ku appreciate mama wetu mmoja ametembea na wewe hapa kwa ODM, anaitwa Shiro, chairlady wetu wa ODM, tunaku appreciate sana. Wewe umetembea na baba miaka mingi, Mungu akubariki. Asante sana. Yangu ni machache, ndio nimuite SG wetu ndiye ataongea aite baba. Ndasema hivi kwa jamii yetu ya watu wa Mlembe. Sisi tumetembea na baba sana. Hapa Nairobi jamii yetu kwa population ni 1.2 million. 1.2 million. Kwa kupiga kura tuko 800,000. 800,000 voters walipiga kura hapa Nairobi. Na wakati Sifuna ndugu yetu alisimama, wengi walimpigia kura. Na kuna mwingine alisimama na si wa jamii yetu, ana jina ya jamii yetu lakini si jamii yetu. Yeye anaitwa Sakaja Kosgei. Yeye si jamii yetu. Hiyo ndio ukweli. Ukweli lazima usemwe. Amejificha nyumba ya Mudavadi akisema yeye ni Mluya na anajua ni msupport. Lazima ukweli usome. Nairobi hatuwezi gamble kura zetu. Hapa Nairobi atatembea na Mudavadi, akitembea huko anasema yeye ni enzi, atasimama na enzi, amewachana Uhuru, akisema ataka governor. Lazima tuchague Mluya pia hapa Nairobi. Kama ni Mluya, Waluya wako. Tutapatia baba Mluya wa kusimama hapa Nairobi. Uwezi sema George Aladwa Kosgei unasema mimi ni Mluya, hakuna. Hiyo hakuna kabisa. Kutaka kunichukia wewe nichukie. But ukweli lazima usemwe. Mchungaji asante. Umesema tuangalie mioyo zetu. Mioyo zetu ni mzuri kwa sababu Mungu anaangalia mioyo zetu. Na mimi sitasimama hapa kupeana mwelekeo ambao hauendi mzuri. The list of us na kushukuru wakati wa by election ya Kibra ulitusaidia sana kupata Ibran akue ndani ya chama cha ODM. Waluya wale wako Nairobi wote na Kenya wako ndani ya chama cha ODM. Hiyo ndio ukweli. Hao wengine wanazunguka, wacha wazunguke. Waluya tutakaa chini tuongee, tupange mambo yetu. Na Waluya tuko jirani ya Wajaluo hapa Nyanza. Kura yetu yote ya Waluya ni kwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo atukatai Mudavadi ni wetu. Lakini akubali tu a support baba. Alafu baba maliti kipindi yake, baba rudishe mkono. Kwa hivyo hii mambo kuzunguka tutadanganyana hapa. Ovasia, mutupange na maombi. Jamii yetu sibaki nje ya serikali. Jamii yetu lazima ikuwe ndani ya serikali. Kwa hivyo tunashukuru baba ameanza kutembea kuongea na watu. Na ndani ya hiyo ODM na population yetu ya kura 800,000 tuko na MCA wale wamechaguliwa wa 9 Waluya wamechaguliwa kwa ODM. Tuko na wajumbe wawili, mimi na mheshimiwa Tim Wanyonyi, tumechaguliwa kwa ODM. Hao wengine watuoneshe chama zao hapa Nairobi, hata MCA kama wako nazo watuambie. Tusianze kubatisha kura zetu kusema tufanye mambo mengine alafu viti zetu tuende. Yangu itaenda, ya Tim itaenda. Makadara peke yake Waluya wako 14,000. Wakikuyu number 1 31,000 votes. Wanafuatwa na Wakamba 24,000. Wanafuatwa na jamii ya Wajaluo 15,000. Waluya wako 14,000. Sasa niambie mimi nitoke kwa chama ya ODM, niende kwa chama ya Waluya, nipate hiyo 14,000, nikuwe mbunge 2022. Itawezekana? Haiwezekani. Nataka kusema hivi, baada ya kuchaguliwa MCA election the same 2013, alitupatia nominations zingine. Kusema kweli, mtu akiwa mkarimu hivyo unaweza mnyima kura? Akanifanya nikawa mayor wa Nairobi, nikawa deputy mayor wa Nairobi. Akaleta Kisia ambaye alikuwa anatoka Tiriki
akamfanya akawa town clerk. Kazi yangu ikakuwa rahisi, mayor Mluya, town clerk Mluya. Sasa mkutano yangu tunafanya tuna Kiluya, mimi na Kisia. Hiyo si niungwana. Akapatia Oparanya minister, akapatia Mudavadi deputy party, deputy prime minister. Akapewa Luya viti, hata wajaluo walikuwa wanalalamika. Akawapa viti. Sai mimi ni chairman ODM Nairobi. Kaunti yangu ni Viga, mimi ni Western. The Secretary General kitu kubwa sana ni Sifuna, atoka Bungoma ni Mluya. Deputy party leader wa chama Oparanya, atoka Kakamega County ni Mluya. Na viti zingine mingi. Hizi chama zingine zinazunguka hata structure yao hawana. District of Assessor structure ODM ni kama hii yako. Hapa Nairobi tu peke yake umeona chairman ODM ni hapa. Yuko hapa na structure yake yote ni kama yako ya overseer. Sisi si chama ile utatoa kwa briefcase unaongea na watu. Hii ni chama iko na structure kila mahali. Na mheshimiwa Raila amevalue Waluya sana. Tusimlet down wa ndugu zangu. Tunapenda watu wetu, tutatembea pamoja kwa sababu nilisema jana nikiwa Zimbalo. Nikasema nyinyi mnapiganisha hawa Mudavadi wakina Malala wanazunguka wakisema Mudavadi lazima kuwe kwa ballot. Akuwe kwa ballot na kura kina nani? Alafu kesho tunaweza kusema sisi tumepiga kura vibaya. Tumetembea na mzee na Moshi White imeonekana mbele na tutakaa kwa Moshi Black, tutakaa kwa huyo Moshi White. Na Moshi White ni next year baba anachukua kiti baada ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na nataka kuambia wabunge Ichungwa, Ngunjiri na kuna mama mwingine huko ajielewi hapo Nakuru sijui women rep hapo. Hajielewi si ni mama ni kama mwendazimu. Nataka kusema hivi. Wawachane na baba. Wauze ng'ombe yao, sisi tuuze ng'ombe yetu. Tukutane kwa soko mwaka ujao. Sisi tumesema babu Nairobi nataka tukutane mara moja sasa. Watu wajue baba ako na watu. Watu wasitukane baba ni kama rika yao. Heshima kwa baba ni kitu ya maana. Kama baba umuhitaji ya kuwa president, wachana na yeye. Sisi tumenyamaza tunawaangalia. Na tukinyamaza tuwezi kuongea, tutaongea. Na baba utupe ruhusa sasa tuanze kuongea. Sisi tulikuapishwa Uhuru Park. Watu wakisema utaapishwa, uliapishwa. Mchana si usiku, wanasemaga wewe ni mganga. Wewe ni mganga wa mchana si usiku kama hao. Na tulikuapisha Uhuru Park. Lazima wa kurespect. Na hao waheshimiwa wa Jubilee mrengo ya Ruto lazima wa respect baba. Na sisi kama hata mrespect baba, naweza waambia hapa kwa kanisa, hatutapigana, tunahitaji amani. Lakini sisi tutadefend baba. Baba ataongea na hao, sisi tutadefend baba. Secretary General, asante sana kwa posti yako, umeshikanisha Waluya. Na Waluya tusitupe mbao, tusimame imara. Hapa Nairobi tunahitaji makabila yote. Mwaka wa Matiba tulivote na Matiba tukapata viti, tukawachana na Matiba tukashikana Raila Amolo Odinga. Tumetembea na viti mingi paka wa leo tunapata viti kwa chama cha ODM. Kwa hivyo sisi tuombe baba maombi mazuri. Na baba mimi naona hata vile ametulia leo na anatulianga nikimuona siku hizi hana pressure. Ana tu pressure kuchukua kuapishwa kuwa rais. Hiyo ndio pressure sasa ako nayo. Wangapi mnamunga kuwa rais wa Kenya? Mnakubali? Kwa hivyo Waluya, Mudavadi ni wetu, tunamheshimu, akuje afanye kazi na baba, tuende state house. Hakuna Mluya atapiga mwingine kwa sababu ya siasa ambazo hazieleweki. Tutasimama nyuma ya baba na kumekushua kwamba tumemsupport. Ya mwisho, baba wa Maragoli kuna wimbo wanaimba. Kwa Kiswahili nasema usinipite mwokozi. Lakini kwa sisi tunaimba wakati Mungu ana mwokozi anapita. Anapozuru wengine, juzi amezuru mwingine huko Zambia. Akapata baada ya miaka 5. 2022 akuzuru wewe ukue president wa Kenya. Wangapi mnakubali akue president wa Kenya? Wimbo huo unakuwa naitwa Utande Kamwamie Eso Uze Ongonye Va Ive Urangava Andi Utande Kamba Mwami Mwami Nuyanza.
Oh, maongo.